Kabla Dar es Salaam haijawa jiji, kabla reli haijafika bara, kulikuwa na mji mmoja uliosikia vilio, matumaini na ndoto za Afrika nzima, Bagamoyo. Takriban kilomita 75 kaskazini mwa Dar es Salaam, hapo ilisimama Bagamoyo, si kama mji wa hadithi, bali kama mlango wa historia ya Afrika Mashariki. Karne ya 18 na 19, Bagamoyo haikuwa jiji kubwa kwa ukubwa, lakini ilikuwa kubwa kwa maana. Ilikuwa kituo cha kupokea misafara mirefu kutoka bara, Tabora, Ujiji, hata maeneo ya Kongo. Misafara hiyo ilibeba pembe za ndovu, ilibeba bidhaa za biashara, na kwa ukweli mchungu wa kihistoria, ilibeba pia binadamu waliotekwa kama watumwa. Bagamoyo haikuwa mwisho wa safari, ilikuwa daraja la kuvuka bahari. Kutoka hapa wengi walielekea Zanzibari, ambapo wakati huo ilikuwa kitovu kikuu cha biashara ya utumwa Afrika Mashariki. Ndio maana jina Bagamoyo mara nyingi huelezwa kutoka maneno bwaga moyo, ingawa tafsiri hiyo si ushahidi rasmi wa kihisimu. Hisia inayoambatana nayo inaendana na hali halisi ya historia ya wakati huo. Lakini kabla Bagamoyo haijawa kitovu cha misafara na biashara ya karne ya 19, kulikuwepo eneo la kale tulivu lenye mizizi ya ustaarabu wa mapema, Kaole. Mizizi ya kale kabla ya misafara. Kusini kidogo mwa Bagamoyo kuna magofu ya kale ya Kaole Ruins. Kaole ilianza kukaliwa takriban karne ya 12 au 13 kabla ya Kristo. Karne nyingi kabla ya misafara ya watumwa kufika Bagamoyo, hapa kulijengwa misikiti ya mawe ya matumbawe. Hapa kuna makaburi yenye maandishi ya Kiarabu yanayoonyesha tarehe za karne ya 13 hadi 15. Hii ni ushahidi kwamba Uislamu na utamaduni wa Waswahili ulikuwa umeimarika katika pwani ya Tanzania mapema sana. Kaole haikuwa kituo cha watumwa, ilikuwa mji wa imani, biashara ya pwani na ustaarabu wa Waswahili uliounganisha Afrika na bahari ya Hindi. Majengo yake yalijengwa kwa mawe ya matumbawe na chokaa, kwa mbinu ile ile iliyotumika katika miji mingine ya pwani kama Kilwa Kisiwani. Hii inaonyesha mtandao mpana wa ustaarabu wa Waswahili uliokuwepo kabla ya ukoloni. Karne ya 19 ilileta sura mpya. Mwili wa mtafiti na missionary David Livingstone ulihifadhiwa Bagamoyo mwaka 1874 kabla ya kusafirishwa kwenda Uingereza. Lakini mwaka 1868 wamisionari na Wakatoliki waliweka kituo hapa, wakaanza elimu na makazi ya waliokuwa watumwa waliokombolewa. Kisha mwaka 1886 Wajerumani waliifanya Bagamoyo kuwa makao yao ya kwanza ya utawala katika Afrika Mashariki ya Kijerumani kabla ya kuhamia Dar es Salaam. Majengo ya kikoloni yaliyosimama leo si mapambo, ni kumbukumbu hai za mabadiliko ya siasa na mamlaka. Biashara ya watumwa ilipokomeshwa, njia za uchumi zikabadilika. Dar es Salaam ikachukua nafasi kama bandari kuu. Bagamoyo polepole ikapoteza hadhi yake ya kiuchumi, lakini haikupoteza historia yake. Bagamoyo na Kaole ni sura mbili za hadithi moja. Kaole ni ushahidi wa ustaarabu wa mapema wa Waswahili na kuenea kwa Uislamu, lakini Bagamoyo ni ushahidi wa biashara ya kimataifa, mateso ya watumwa, ujio wa mishonari na mwanzo wa ukoloni wa Kijerumani. Hapa ndipo pwani ya Tanzania ilisimulia hadithi ya imani, biashara, maumivu na mabadiliko.